Raila na Uhuru ndio wametuweka kwa maisha hii ambayo tuko sasa hivi. Uhuru na Raila walikuwa pamoja. Na huyu ambaye anatunyanyasa alikuwa kando kabisa. Hakukuwa karibu. Angalia kamera. Alikuwa kando kabisa. 2027. Mimi kitu yenye ningesema msio mnaweka mchezo kwa siasa. Kwa sababu mimi napoongea hivyo mimi ni mfuati shuku wa Raila Moro Odinga. Basi nataka niwaambie kwamba wapendwa, mahali tumefika, hata nilikuwa na hata mpaka saa hii nikikaa mahali polepole na wazua na wazua na wazua na wazua, na nimepata ya kwamba Raila na Uhuru ndio wametuweka kwa maisha hii ambayo tuko saa hii. Kitu yenye nataka kuambia kwamba waje niongee mtongea. Hii ni kodi yetu. Mtongea. Oda bana, wacha utamwambia. Nasema hiyo kwa sababu ya kwamba Uhuru na Raila walikuwa pamoja. Na huyu ambaye anatunyanyasa alikuwa kando kabisa. Hakukuwa karibu. Angalia kamera. Alikuwa kando kabisa. Sasa nataka niwaambie kwamba Raila tunampenda lakini atakangi uongozi. Kitu ya kwanza. Sio Raila ninapenda. Atakangi uongozi. Siku yenye walikuwa wanatangaza Ruto. Alikuwa na uwezo wa kwenda pale Bomas aseme kwamba na wafasi yake aseme kwamba yeye ndiye ameshinda. Ruto angetangaza president. Unasikia? So huyu ni mtu ambaye anakimbia vizuri akiwa namba moja, lakini akifika kwa kamba anaenda anaanguka. Namba mbili anakuja anapita. Nani huyu? Mimi ninyi wenyewe mnajua. Ruto. Na saa hii mahali imefika wapendwa, Raila ameibiwa mara mingi sana. Ameibiwa mara mingi. Sasa kama Raila aliibiwa na huyu mtu ambaye hakuwa ndani ya serikali, na Raila walikuwa na Uhuru, sasa saa hii mnataka mzee akuje tena aende na huyu mtu amekalia kwa boja. Mimi namaliza hii nafasi yako. Mimi nimekasika kwa sababu maisha ambayo naishi sio maisha yangu. Wakati utalitangaza mshindi, mimi niambia bibi yangu sasa asubuhi saa 7 tukate, hatutakuwa tunakula lunch kwa sababu Ruto amekalia pale. Unasikia? Kwa sababu niangalia kwamba maisha yao yanaenda kuwa magumu, na sisi tulikuwa tunatania kwamba Raila kama angekuwa ni mtu ambaye anataka uongozi angekuwa pale Bomas. So msidanganye mzee tena mara hii tena. Nawaambia wapendwa, nawaambia tena na wote. Cheki kabla maliza. Mtamu yangu namaliza. Kabla maliza. Wacheni nakusaidia kabla maliza. Ngoja usiongee kwa sababu mzee wako na shida. Mzee wako na shida kabla nimalize. Huu mzee mwenye unamuona hapa. Mzee alijaa karibu na miti. Yes. Miti ikaangukia nyumba yake. Na tulikuwa tunataka tusaidie. Yes. Na venye sasa umeanza kuenda hivi hivi. So sasa tunasema hivi. Tunataka huyu mzee afaidike. Yes. Na ajenge nyumba yake. So mzee ako less mabati 10. So kama unaweza saidia mzee, tunasa hivi venye ametulia alikuwa anaongea baba. Wacha sasa tumsaidie. Kitu kwanza omba msamaha. Kwa Raila, sema Raila jaibiwa. Ama aende kwa Ruto. Tunamsaidia. Ama aende kwa Ruto. Ama aende kwa Ruto. Hapo ni mawiki. Kwa naona hii ni kitu nyeusi. Nimekasirika kwa sababu Raila amebiwa mara mingi. Sasa hiyo nitaomba msamaha aje. Na nitaomba msamaha aje, na mimi ndio nimekosea kwa sababu Raila amebiwa mara mingi na mimi ndio nimekosea. So mimi nilimpigia kura ndio nahuzunika. Nahuzunika sana. Haya, maliza maliza. Haya, mafans wetu wote wako kila mahali. Kama wewe ni fans wetu, wewe ni mtu wa Azimio, wewe ni mtu wa UDA. Huyu ni mzee. Na kuna familia.
mpaka saa hii mse amejenga ameweka ile juala. So Emma inshot Emma. So kama unaweza saidia huyu mzee. Namba ya mzee ni 0797. Ongea na nguvu. 0797 97 34 34 58 58 86. Tafadhali tunaomba kunyenyekea. Mudavadi. Mudavadi. Unatoka vega ama unatoka kikaka wewe? Vega. Mudavadi. Acheze kae. Mudavadi. Notijino. Huyo ni mtoto wenu. Sosi. Bang sosi. Mtu wako ndani. Ajui. So tafadhali watu msaidie huyu mzee. Amesema namba yake hapo. Tunapenda siku tatu. Mzee tunapata mzee na tukijangia nyumba uishi na rugu nataka unaenda ukaa nyumbani. Nitaenda kufanya biashara. Sasa masali ni ngapi? 2. Siwezi kukaa hii. Tunakujengea. Tunakujengea unakaa nyumbani. Hatukujengi. Unakaa na rugu. Utachagua kitu gani? Ah, nitaenda kwa sababu siwezi kaa. Nitaenda ujakoa. Oh, tukitoka kila mtu sasa. Yes, round 30.